Yeah, so leo CDF Ogolla amekufa. Na like the news ina trend kila mahali, watu wote wanajua, so wasa wana wish familia yake pole. Yeah, so kitu ili happen yati alikuwa ametoka West Pokot. Sijui alikuwa ameenda kufanya nini. Yeah, so wakati alikuwa kwa ndege, like wakiingia kwa ndege, ndege ikiwa juu ika catch fire. Yeah, so nataka ucheki hii video one venye hiyo ndege yao ilipata moto mpaka venye ilienda kuanguka. Though siwezi onyesha na kila kitu hapa hivi cause YouTube iko na terms zake hapo hivyo kali kali, but nitajaribu vile naweza. Uone tu venye ndege ilipata moto, hebu acha tuone. Unaona, like ndio hiyo ishawaka moto. Unaona imeshika tu moto all of a sudden, si ati ilibomiwa ama nini. Maybe inaweza kuwa ni side job, but hii ni clip tu mimi nimepata huku hivi nikaamua kuwaletea cause lazima muone. Yeah, so ndio hiyo ndege ikienda vile inaenda kuanguka na huko. So unaona like kishapoteza hadi control kitu ya kwanza. Yeah, ndio hiyo. Yeah, so hatuwezi ona tu clip yote, but hiyo ndio kenye ili happen. Yeah, so pole kwa wase wote nyo mpoteza msi wao kwa hiyo accident.